ya fulaha ni leo, saya wokovu ni sasa, ndugu yangu furahi, hata furahi, utukuwa Bwana umeshuka. Siku ya fulaha ni leo, saya wokovu ni sasa. Msikiane hapo, msikiane mkono jiani hapo. Msikiane jiani hapo mkono. Tena mnai cheza na yeye, cheza na yeye. Yelelelele. Aha. Oh, siku ya furaha leo. tunakuinua asubuhi ya leo. Haleluya ni wimbo wa milele yote. Ni yeye pekee yake anayeabudiwa. Hakuna jina lingine zaidi ya jina lake Yesu. Tunasema haleluya Bwana wa majeshi. Umestahili kuabudiwa. Wewe unaiketi mahali pa juu sana. Mioyo yetu inakuabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Tuimbe tena hallelujah. Wimbo wetu wa nyakati zote. Hallelujah. Hebu ongeza kiwango cha kumwabudu Bwana. Hallelujah. Baba, tunaimba haleluya mbele zako tukikutukusa wewe Mungu wetu kwa matendo yako makuu na fadhili zako zilizo nyingi. Asante Bwana kwa ajili ya saa njema na wakati huu ambao umefika ya wewe kusema nasi kusanyiko lako tuliokukusanyikia mahali hapa, hata wale wanaofuatilia kwenye mtandao. E Bwana Mungu wa mbinguni, karibu e Baba upate kunena nasi kwa ajili ya utukufu wako mfalme wa falme. Nione kusanyiko hili lililokukimbilia wewe Bwana. Karibu mfalme wetu, tufundishe, utuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Kila mmoja aliyekuchia mahali hapa Baba, nahitaji Baba upate kutuhudumia wote. Karibu Mungu wetu mtakatifu mfalme, nasi tunaenda kinyume kabisa na kila hila zote za adui shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. na kwa damu ya mwanakondoo tunainua damu ya mwanakondoo kwenda kufuta na kuharibu kabisa kazi zote za adui mganiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaharibu katika jina la Yesu roho zinazosimama kwa upinzani katika nyumba yako Baba, tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunamimina damu ya mwanakondoo mahali hapa, uwepo wako pate kushuka Baba na kulihudumia kusanyiko hili katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, mtumishi wako anaposimama mahali hapa Baba, kamtumie jinsi ulivyokusudia kunena neno lako Baba kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti li hai. Asante Jehova, asante kwa ajili haya machache, ni katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tena makofi mengi mengi kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana praise team. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa kupungiana kwa hewa hivi. Tumpe tena yeye makofi aliyetupa kibali cha kuingia katika nyumba hii. Haleluya. Chukua nafasi kuwakaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, katika ibada ya Morning Glory hapa Kariakoo. Wakaribishe sana na Mungu awabariki kwa nyinyi mliofika. Na karibu tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi, mchungaji wetu George Paulo Fupe, nilete tangazo la kuwakumbusha kama alivyotangazia siku ya jana kwa habari ya kile chombo cha kurushia mistari ya neno la Mungu, laptop ambaye imepata shida. Kwa hiyo tuwakumbushe kwa habari ya hiyo sadaka. Alisema kama umebarikiwa uweke ongezee umo kwenye hiyo sadaka yako. Ile unayotoa lakini uongeze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kupata hichi chombo, tuweze kuona na mistari. Kuna wengine wanakuja wana Biblia, lakini anaweza kupata mistari hapa ya Biblia wakati mtumishi anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki, na ninaamini kwamba kwa moyo wa kupenda utafanya hivyo. Amen. Na sasa nichukue nafasi kumkaribisha baba mchungaji ili aweze kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Karibu baba mchungaji, na achilia makofi mengi mengi kwa ajili ya baba anaposimama. Haleluya. Haleluya kanisa. Ninaomba uwepo wako uende nami. Simama mbele ya madhabahu ya Bwana. Imba wimbo huo, muombe Mungu uwepo wake uende nawe asubuhi ya leo. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kufundisha asubuhi hii. Kuna kitu kipya Mungu anataka kusema na wewe. Ongeza makofi kwa Bwana. Nisikia makofi ya washindi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Tunaendelea na kichwa chetu kinasema gundua kusudi la Mungu. Kitabu cha Ayubu, mlango ule wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Kitabu cha Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ya kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za kalamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Amen. Bwana asifiwe. Katika somo hili ambalo tunaendelea nalo, gundua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Gundua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni vema kutambua mambo ya msingi ambayo yanaweza kukufanya usigundue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Leo tunapojiandaa kwa ajili ya maombi ya kesho, tutatengeneza ajenda za kuomba ili tunapomaliza somo hili tuweze kusonga mbele katika maeneo ambayo tumekwama. Leo tuna kazi ya kuitengeneza ajenda, na hizo ajenda tutaanza kutambua mambo ya msingi ambayo yanaweza kumsababisha mtu akakosa kugundua kusudi la Mungu. Tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu, tunaona kwamba alikuwa na watoto wake wa kike, alikuwa na watoto wa kiume. Ayubu alikuwa ametembelewa na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Pamoja na kuwa na mali nyingi, pamoja na kuwa na kila kitu na kuwa mkuu katika eneo lile kuliko watu wote, lakini kuna kitu ambacho Ayubu aligundua, kwamba kila watoto wake walipoenda katika nyumba za ndugu zao kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya vinywaji au kwa mambo yoyote ambayo walikuwa, Ayubu alipata nafasi ya kugundua kwamba inawezekana watoto wake watafanya jambo ambalo litamkasirisha Mungu. Aliweka sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kabisa kwamba ndani ya ulimwengu wa kiroho iko madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini alijua kwamba kuna madhabahu nyingine, isije ikaingia kwenye familia yake, isije ikaharibu mji wake. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anailinda familia yake kwa sadaka, na ndio maana tunapata ile neno hapa kwamba kila walipokwenda Ayubu aliweka sadaka. Kwa hiyo tunapoingia na kuangalia somo hili, gundua kusudi la Mungu, maana yake ona kile kilichofichwa. Ayubu alikuwa anaona kilichofichwa, alikuwa anaona kitu ambacho kimejificha. Alijua kuna madhabahu nyingine ambayo inajificha ndani ya watu, na watu wengi wamepata shida bila kujua kwamba kuna madhabahu ambayo imejificha ndani ya maisha yao, na matokeo yake wanapita katika mapito magumu kwa sababu hawajagundua kwamba kuna vitu vimefichwa. Mpendwa wangu katika Kristo, nikwambie neno kwamba ajenda ya Mungu kwa mwanadamu siku zote ni kwamba mwanadamu afike kwenye lengo ambalo Mungu amekusudia. Ndio maana Biblia anasema kwamba Mungu anatuwazia mema. Lengo lake Mungu, ndio maana kukuleta hapa kwa asala, wala kukuleta hapa kama mtu siye na faida. Mungu ametengeneza agenda. Hiyo agenda maana yake amekusudia ufike kwenye kusudi. Na ndio maana Ayubu alikuwa amevaa roho ya Mungu. Alikusudia watoto wake wafike kwenye kusudi. Ninaamini hakuna mtu ambaye anatamani watoto wake wakwame mahali fulani, anatamani watoto wake washindwe maisha fulani. Ndio maana anatamani aone kwamba watoto wamefika kwenye kusudi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 mstari wa 2, Biblia inazungumza juu ya habari ya bonde la mifupa mikavu. Kuna watu inawezekana wanapita katika bonde la namna hiyo, wanapita katika bonde ambalo limekosa rutuba. Na ukienda mlango wa 37 mstari wa 34, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Ezekieli aitabirie ile mifupa ambayo ilikuwa kwenye bonde la mifupa mikavu, Mungu aitabirie. Maana yake hata kama unapita kwenye mazingira magumu, lakini uko unamii wa Bwana ambao unakuja nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nasema haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini uko utabiri. Na nataka nikuambia asubuhi ya leo, Mungu anataka kukupitisha mahali ambapo utagundua ulikwama wapi na unaelekea wapi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapokuendelea na somo hili, ni vizuri kujua kwamba kuna mahali ambapo umekwama na Mungu anataka kukusaidia. Kuna madhabahu ambayo inawezekana umeunganishwa nayo ama imejibananisha na wewe kwenye maisha yako, na Mungu anataka kukusaidia. Anataka ugundue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Maisha yako, hatua unazopitia, Biblia inasema kwamba kuna ulimwengu wa kiroho na kuna ulimwengu wa kimwili. Lakini tunajua kabisa kwamba ulimwengu wa mwili ulikuwa wa pili, ulimwengu wa kwanza ulikuwa ni wa kiroho. Na katika ulimwengu wa roho ndiko kila kitu kinatengenezwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini ndani ya ulimwengu wa roho iko madhabahu ya Mungu aliye hai na iko madhabahu ya shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanabuniwa katika ulimwengu wa roho, yanaasisiwa katika ulimwengu wa roho, yanachorwa katika ulimwengu wa roho, na yanajengwa katika ulimwengu wa roho, ambao ndio ulimwengu ambao original, alafu anashushwa kwenye ulimwengu wa mwili ambao ni photocopy. Kwa hiyo kila ambacho kimeharibika hakianzii ulimwengu wa mwili, kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiutengeneza ulimwengu wako wa kiroho, maana yake na ulimwengu wako wa kimwili utakaa sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo nataka tuangalie sehemu moja juu ya madhabahu ya ulimwengu wa giza inavyoingilia maisha ya wana wa Mungu. Ndio maana Ayubu alikuwa anawahi kwa sadaka. Kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anawahi kwa sadaka, kwa sababu alijua iko madhabahu ya giza ambayo inaweza ikaingilia maisha ya watoto wake. Kwa hiyo alikuwa anawahi kwa sadaka. Sadaka inaweza ikazuia nguvu za ulimwengu wa kiroho wa giza usiingie katika mfumo wa maisha ambayo Mungu amekupa. Tuna mambo machache ambayo nataka uyaelewe kidogo. Jambo la kwanza, madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Madhabahu ni nini? Ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa ya kwenda kumwabudu Mungu au miungu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kumwabudu Mungu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanayemwamini au kwa miungu wanayoiamini. Ni madhabahu ya watu wanakwenda kutoa sadaka na kumwabudu Mungu ama miungu. Jambo la pili, madhabahu ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Ina nguvu katika ulimwengu wa roho ya kuwaunganisha watu wanaokwenda kumwabudu na vizazi vyao. Hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai ama hiyo madhabahu ya shetani, lakini zote zina nguvu za kuwaunganisha. Ndio maana Biblia inasema uwapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi mpaka cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 4, 7 mstari wa 4, 7 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa utamkengeusha mwanao mume asinifuate ili apate kuyabudu miungu mingine. Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli kwamba kwa sababu ya uovu ambao upo, unaweza watu wengine kwenye familia wamekengeushwa wasimwabudu Mungu aliye hai, wakaiabudu miungu mingine. Na kama umeabudu miungu mingine, maana yake umeunganishwa na madhabahu nyingine, na ukiunganishwa na hiyo madhabahu, maana yake ni ngumu sana kugundua kusudi la Mungu, na unaweza kupita kwenye mapito magumu kwa sababu umekengeushwa tangu ukiwa mdogo, ukaunganishwa na madhabahu nyingine, na matokeo yake unatembea katika hiyo madhabahu. Na Mungu anasema ili wasinifuate mimi, ili waiabudu miungu mingine. Sasa sikiliza, unapounganishwa katika hiyo madhabahu nyingine ambayo sio madhabahu ya Mungu aliye hai, yako mambo yanaanza kutokea kwenye maisha yako, yako mambo yanaanza kutokea katika familia yako. Mtu yoyote ambaye ameunganishwa kwenye hiyo madhabahu ya mashetani, hiyo madhabahu ya ukoo, anakuwa kama sumaku ya kuvuta nguvu za giza. Ukiunganishwa kwenye hiyo madhabahu unakuwa kama sumaku. Sumaku ukiiweka kwenye ardhi itashika kila chuma kilichoko. Bwana Yesu asifiwe. Kinashika kila chuma kilichoko. Kuna dada mmoja alikuwa anakaa Kibaha. Nyumba alikuwa anakaa upande huku kulikuwa na watu mbalimbali, lakini anasema kuna mganga alikuwa yuko hapo. Wanasema wengine kuna hao sio nyumba hapo, ni majirani, ni wachawi. Yule dada alipoona amekaa katika mazingira ya vita haishi, akaamua kuuza ile nyumba na kuhama, akahamia eneo lingine. Na alipohamia eneo lingine akakuta tena kuna mganga wa kienyeji, akakuta tena na watu wanasema kuna ushirikina. Unaleta au sigere kabisa, baada ya muda unaanza kusikia habari au sigere. Ukiunganishwa unakuwa kama sumaku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza muhimu sana. Ukiunganishwa kwenye madhabahu hiyo ya giza, unakuwa kama sumaku ya kuvuta nguvu za giza. Yani ni automatically, wala hauhitaji kupata nguvu kufanya kazi kubwa zaidi. Yani unaona ukiunganishwa na ile, kila kinachoendelea. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na maisha yanakuwa magumu, yanakuwa maisha ya kushambuliwa kila inapoitwa leo. Pointi ya pili, ukiunganishwa kwenye madhabahu hiyo inasababisha matatizo yasiyokoma. Mtu aliyeunganishwa kwenye madhabahu ya mashetani au ya kiukoo anakuwa na matatizo yasiyoisha. Leo kuna kutana moja, kesho nakutana lingine. Unaandamwa na magonjwa yasiyopona. Unafanya biashara hakuna upenyo, unapata hasara kila kitu unachofanya. Mtu anashambuliwa na maadui. Ukiunganishwa katika madhabahu hiyo, hakuna ugunduzi wa kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mtu yeyote aliyeunganishwa kwenye madhabahu hii inasababisha roho ya umaskini. Anafuatiliwa na roho ya umaskini. Hata angelikuwa na bidii ya namna gani, hata ungefanya kazi ya namna gani, unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini hayakusaidii wewe. Na yale mawazo unaweza kumwambia mtu akayafanyia kazi, akatoka wewe usitoke. Haleluya. Ndio maana nasema tunatamani kutengeneza ajenda za kuomba kesho, ili kesho tuangalie unaunganishwaje kwenye hiyo madhabahu. Lakini kuna watu wanastahilio, wanapita kwenye hiyo mapito. Wana mawazo mazuri. Lakini hawayafanyii kazi. Lakini ukimwambia mtu hilo neno akilibeba anarudi na faida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 15. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 15. Biblia inasema jamaa zangu ndio walio maskini zaidi. Mimi ndiye niliye mdogo zaidi. Gideon. Jamaa zangu. Hakuna mtu ameinuka kwenye familia. Kuna watu wamewekewa beria. Kuna watu wameambiwa wafike form 4. Hakuna kukamata form 5. Pambana utakapopambana. Kuna kiwango wamekuwekea. Kuna watu ambao wanaruhusiwa kuolewa. Wanaruhusiwa kuolewa, haruhusiwi kupata watoto. Kuna vitu vinaweza vikaendelea ukiunganishwa kwenye madhabahu. Kuna watu ambao unashangaa wachumba wanakuja lakini wakishaondoka hawarudi madhabahu. Na ndio maana natamani kesho tuingie kwenye maombi sasa tukishughulikia hizi madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tusogee tena mbele kidogo. Ukiunganishwa kwenye madhabahu hii ya mashetani, inasababisha roho ya kucheleweshwa, na watu wengi hawafiki katika malengo yao, na watu wengi hawafiki katika biashara zao. Lakini ukiangalia kwa ndani, kuna madhabahu inawashikilia. Kuna madhabahu imekamata maisha yao. Madhabahu hii inaweza kusababisha magonjwa ya kurithi. Ndio maana kuna watu wanaweza ukashangaa baba amekufa na kansa. Mama anakufa na kansa. Babu alikufa na kansa. Kuna familia niliwahi kuihudumia. Huwezi kuamini, baba amekufa na kansa. Mama amekufa na kansa. Yule dada ambaye sasa ndio dada mkubwa akawa amepigwa na kansa, amechoka, huwezi kuamini. Na siku moja alipokuja, yani nataka niwaambie, alipokuja kwa ajili ya maombi, mimi nilifikiri ni bibi. Nilifikiri ni bibi amekwisha. Nilipomuuliza historia yake kabla sijavunja madhabahu, ndio ananiambia 1 2 3 na ameokoka. Ukianza kuomba ameshanena kwa lugha. Yani ukisema baba katika jina la Yesu, yeye hayupo. Anaanza kuabudu. Lakini tulipokuja kugundua, nikikuambia leo huyu hapa, huwezi kuamini. Ile kansa ilienda. Ile kansa ilienda. Na walienda kumpima wakamwambia ana kansa kweli. Maana yake ilikuwa inakwenda double, ilikuwa inakwenda kushika tena. Ndio maana watu waliounganishwa kwenye hiki kitu wanapambana katika ulimwengu wa roho sio kawaida. Na Mungu akipenda, natamani nikuambie kesho namna ya watu walivyounganishwa ili uwe tayari kujua kwamba vita yako imeanzia kwenye mlango gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao hawajui vita imeanzia wapi, lakini nitakuonyesha hii vita mahali inapoanza. Na mahali pengine ni mahali pa kawaida sana, na mahali pengine ni mahali ambapo umezoea, lakini kuna mahali ambapo hii vita imeanza. Hii vita imekushika. Hii vita imekukwamisha, imekuweka chini. Hausogei kwa sababu kuna mahali umeunganishwa. Haijalishi hata kama unanena kwa lugha. Wako wanaonena kwa lugha lakini wamekwama. Hawasogei kwa sababu hii madhabahu ina nguvu, ina uhalali. Lazima uiondolee uhalali wake. Kuna mtu ananielewa kweli? Lazima uiondolee uhalali wake. Na huwezi kuondoa uhalali wake kama hujajua ulipounganishwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana unaweza ukashangaa ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 32 mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Mwanzo 32 utakutana na habari za Yakobo alipopambana na Mungu. Na akasema sikuachii mpaka unibariki. Anaambia niache maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi. Huwezi kukaa katika kugundua kusudi la Mungu kama hujapambana na hii madhabahu uliyounganishwa nayo. lazima upambane hii madhabahu. Usituone leo tuko hapa, hakikuwa kitu rahisi. Tulipambana na hizi madhabahu, tulivunja na hizi madhabahu, na ndio maana leo tunaweza kusema neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kuna madhabahu ziko za ukoo, ziko zinazuia, watu wamewekewa beria, wamewekewa viwango na uruhusiwi kuvuka hicho kiwango. Lakini nataka nikuambie, ukivunja hiyo madhabahu utavuka viwango hata vikiwa 8. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa na watu wa Bwana? Mnanielewa? Nisikilize, kama ulizaliwa maskini si kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Nani ameelewa hicho kitu? Yes. Kama umezaliwa maskini si kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Hiyo lazima uelewe. Ndio maana nataka nikuambia mtumishi wa Bwana asubuhi ya leo, Mungu alikuleta kwa kusudi, na Mungu amekuleta na package zote zipo. Hakuna mtu ambaye amekuja bila package yake hapa. Kila mtu anayo package yake, lakini kuna watu ambao package zao zimeshikiliwa na uwezi kuzipata paka upambane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Biblia anasema, si ndio? Zinazozungumza wazi kwamba paka upambane na mtu mwenye nguvu, akitaka kuingia ndani kuchukua vitu lazima akisha amemfunga yule mwenye nguvu, si ndio? Lakini kama ukiweza kupambana, maana package zako zinarudi. Haleluya. Na mimi nataka nikuambie, Mungu anaweza karudisha package zako za ndoa. Mungu anaweza kurudisha package zako za afya. Mungu anaweza kurudisha biashara yako iliyokwama. Mungu anaweza kurudisha afya yako. Haleluya, haleluya. Haijalishi umepita kwenye mapito ya namna gani, lakini kwa sababu ajenda ya Mungu aliye hai, ufike mwisho salama. Oh, ndio agenda ya Bwana. Mungu ana uwezo wa kukurudishia. Wewe unaweza kubadilisha historia ya familia yako. Unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Cha msingi ni kusimama na kudai ile package ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka, njia moja ikishindikana, kuna njia nyingine. Ndio maana Mungu anasema majaribu yakizidi, sitaacha mshindwe, si ndio? Anasema nitaweka mlango wa kutokea. Haleluya. Haijalishi umepigwa kiasi gani, lakini nataka nikuambie, mbele za Mungu uko mlango. Mungu anaweka mlango mwingine. Inawezekana kuna watu wametabiri katika maisha yenu kwamba hakuna kitu kitakachofanyika, hakuna harusi itakayofanyika. Hebu soma Zaburi ya 78 mstari ule wa 63. Zaburi ya 68 mstari, Zaburi ya 78 mstari wa 63. Biblia inasema hivi: moto ukawala vijana wake, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Vijana, unajua mahali tunaenda sasa, tunajua vijana wanakutana na changamoto gani. Tulimsikia hapa mama yetu anasema kutakuwa na maombi, kuomba kwa ajili ya roho ya usagaji, si ndio, na roho ya ushoga. Yaani maana yake shetani anataka kufunga nyimbo za harusi zisiwepo, na vijana anawaingiza kwenye eneo lingine wasioe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka nikuambie, nataka kutangazia asubuhi ya leo, haijalishi shetani amepanga nini, lakini nataka nikuambie nyimbo za harusi zitaimbwa kwenye nyumba yako. Haleluya, haleluya. Mungu ananiambia nyimbo za harusi zitaimbwa. Haijalishi hata kama binti yako na miaka 40, lakini nataka nikwambie nyimbo za harusi, na ukisimama na hilo eneo hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako. Kama Mungu alivyomwambia Joshua siku zote za maisha yako, jina la Bwana libarikiwe sana, hakuna atakayesimama mbele yako. Lazima nyimbo za harusi zitaimbwa. Jina la Bwana libarikiwe sana, na vijana wetu hawatateketea kwa moto. Haleluya! Hiyo ndio madhabahu ya kuondoa, lakini ni mpango wa adui. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Fanya unachoweza na Mungu atafanya usichoweza. Ndio kitu ambacho natamani kuachia ujumbe wa leo. Kile ambacho unaweza fanya, na kile ambacho huwezi Mungu anaenda kufanya. Ndio maana utasimama hapa kesho, utafanya kile unachoweza, na kile ambacho huwezi Mungu anakwenda kujaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Wako wangapi wanaelewa kitu ambacho naongea hapa? Ndio maana natamani sana kesho tupate nafasi nzuri ya kuomba, tupate nafasi nzuri ya kujua namna tulivyounganishwa na namna tunavyoweza kutoka kwenye hilo eneo. Na mimi nataka nikuambie, ukisimama sawa sawa, ukafanya kile unachoweza kufanya, na Mungu anakwenda kufanya kile ambacho hujaweza, na Mungu anakwenda kufanya kile ambacho hujaweza. Ndio maana anasema simama na ufanye kile ambacho unaweza, ili Bwana afanye kile ambacho wewe hauwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ndipo Mungu anakwenda kufungua macho yako. Utaanza kuona vitu vilivyofichwa. Utaanza kuona ndoa yako ilipofichwa. Utaanza kuona mgogoro umetokea wapi. Utaanza kuona watu wanasema nini. Hata wanaokunena mabaya Mungu atakuletea kwenye skrini ya ndoto. Maana Mungu aliye hai atakuletea. Biblia anasema amfichi kitu nabii wake. Kama unafanya yaliyo ya Bwana, Mungu hawezi kukuficha. Atakuletea maadui zako, atakuletea watu wa kukusaidia, hata waondoa watu wa kukusaidia. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pointi ya kwanza, fanya kile ambacho wewe unaweza. Usinyamaze kimya. Wengine wakiomba usinyamaze kimya. Fanya unachoweza. Fanya unachoweza. Fanya unachoweza, na Bwana ataruhusu malaika zake watashuka kila pande, watafanya ambacho ukiwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Musa aliambiwa nyosha fimbo. Oh, ile fimbo si kwamba ilikuwa tu na nguvu, lakini malaika walitoka, wakakaa kwenye bahari, wakapuliza upepo wa huko, wakapuliza upepo wa huko. Chini kulikuwa na mawe, Bwana akaweka lami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mwana wa Israeli aliyeumia. Nataka nikuambie, fanya unayoweza. Oh, Bwana ataondoa hayo mawe ya kwenye bahari. Bwana ataondoa hayo mawimbi ya bahari. Bwana ataondoa hao samaki wa bahari. Mungu ataweka njia. Mungu ataweka njia. Ninaona watu ambao wamefanya wanaoweza, Bwana anaingia kati kwenye maisha yao. Haijalishi wamekukataa, fanya unayoweza, Bwana ataingilia kati. Haijalishi wamesema una mtoto, fanya unayoweza, Bwana ataingilia kati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi wanasema unapewa taraka, fanya unayoweza, Bwana ataingilia kati. Naona kuna watu wanarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anakusubiri ufanye. Bwana anakusubiri ufanye. Bwana anakusubiri ufanye. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, mnawapeni watu chakula. Wakasema tupate wapi mikate ya kuwapa watu hawa mahali kama hapa? Akasema mna mikate mingapi? Iko mikate mitano na samaki wawili. Nisikilize mtu wa Bwana. Oh, hakufanya kutoka mahali ambapo hakuna kitu. Mungu anafanya mahali ambapo kuna kitu. Haujaanza biashara, anza biashara. Yale usiyoweza Bwana anaenda kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabla sijanunua gari ya kwanza, usharika niliyopangwa Kulikuwa na gari ya katibu wa baraza, ndio ilikuwa hapo basi. Lakini wakati siku moja nikasimama nikasema, hapa hii ni parking ya mchungaji, hata gari sina. Nikasema hapa ni parking ya mchungaji, pakini magari yenu kote, lakini eneo hili ni gari ya mchungaji. Hata gari haikuwepo, lakini kile nilichoweza kufanya nilifanya, na Bwana akafanya. Baada ya muda nami nikapake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya muda nikapake. Ndio maana nikisema nimezaliwa ili nishinde. Oh, sikuzaliwa kushindwa. Kushindwa sio fungu langu, wala sijakata tamaa. Oh, ninaona vita inaendelea, lakini nitakuwa mshindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Washindi wako wapi mahali hapa? Wapige makofi na vigeregere. Yule mshindi wa kweli ambaye anajua Bwana yuko upande wake. Nisikie makofi yake, maana Bwana anasubiri ufanye na yeye afanye usiyoweza. Anasubiri ufanye na wewe ufanye usiyoweza. Haleluya, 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 haleluya. Huyu ni Bwana, na kesho tutasimama kwenye eneo hili, tutamhakikishia Bwana lile tunaloweza kufanya, ili Bwana afanye yale ambao hatuwezi. Simama kwa miguu yako. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Muda wetu umekimbia. Inua mikono yako juu. Sema, Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa msamaha wako. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Mahali popote nilipounganishwa na madhabahu za mashetani kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu zikaniondolea watu wa kunisaidia, zikanifirisi, zikaleta umaskini. Leo hii kwa damu ya Yesu, asante Bwana kwa neno lako la uzima. Kwa damu ya Yesu ninaenda kinyume na hizo madhabahu, zilizoniunganisha na watoto wangu na familia yangu. Ninajichomoa leo, ninatoka leo, ninaziacha leo kwa damu ya Yesu. Kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya mashetani, leo hii ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia pasipo na njia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni kosa kubwa, ni kosa kubwa kufa maskini. Nakataa roho ya umaskini, ninakataa roho ya umaskini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe upako wako, nipe upako wako wa kuenda mbele, wa kuenda mbele, wa kuona vilivyofichwa kwenye maisha yangu, na kesho nivichukue vilivyofichwa katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Shika sadaka yako. Tuombe, shika sadaka yako. Jesus. Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako wamesimama mbele ya madhabahu yako, na mikononi mwao wana sadaka. Gusa mikono yao, sadaka zao zikabuni na kugundua vitu vilivyofichwa kwenye akili zao na kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu watangulie sasa wanapoleta sadaka katika jina la Yesu. Na wale ambao wameguswa kuleta sadaka kwa ajili ya chombo kilichoharibika, Bwana Mungu, ninajua ndani ya kundi hili wako ambao wako tayari wako mioyo yao iko tayari na wanatamani kuachilia hiyo sadaka, na unajua anapoachilia hiyo sadaka kuna mlango na kwenda kufungua. Yamkini kuna mambo yamekwama katika maisha yake, lakini ulisubiri jambo litokee ili wao waweze kufanya kile ambacho wao wanaweza, na wewe Mungu ukafanya kile ambacho hawawezi. Wanapotoa hiyo sadaka, Jehova, kile ambacho wanaweza ndio wanafanya sasa, na kile ambacho hawakiwezi, nenda wasaidie, nenda wasaidie. Msaidie yule mama hata kwenye biashara yake, yule baba, yule ndugu kwenye ile ofisi yake. Mkono wako usiwaache. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana. Karibu kwa sadaka. matendo yako yashangaza watu wote. Umeumba dunia pasipo nguzo, hewani Baba, juu ya mawingu umetandika mawingu mengine. Matendo yako yasimulikie, unaponya wagonjwa, unafufua wafu Baba. Matendo yako ya ajabu, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako. Hizi ni zako, wastahili Baba. Sifa hizi ni zako Baba. Angalia mbingu, ni kazi za mikono yako. Mwezi na nyota uliviratimisha Baba. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? We Baba wasahili wastahili Baba, sifa hizi ni zako. Wastahili Baba, sifa hizi ni zako Baba. Sifa hizi ni zako Baba. Tonga na